na Maria hapa na Bob ati tuko bali moja tunasema tunaombea taifa. Hakuna. Jipoza unaona nabii Elia akaambia miungu ya bali kujeni tuone Mungu wa kweli ni nani. Na huyo Mungu ndiye niliye naye siku ya leo mahali hapa. Kwa nini? Mimi nikioba hapa kama tuko na Mungu mmoja msiamini kwa hiyo maombi. Hivi sasa Masai aombe hapa aite miungu ya kwao. Mtu akakanya kuja aombe hapa aite miungu ya kwao. Hii ndio kazi watu wanataka. Na haya sio matunda ya Yesu Kristo. Yesu anapotutazama anaona ni heri tukae tunaanza kutafuta njia. Na ndio unaona tutakuwa kama huu mti ambao alikata ambao aliulaani ukakauka. Sasa wewe unajua shida ni moja kwa sababu watu tunakosa ufunuo. Na nikakwambia ya kwamba kulea watoto mzuri, kuendesha magari, kununua maploti mchenge haimaanishi ya kwamba uko na Yesu. Hizi vitu zinatendekea kila mtu. Ya unaona Yesu hata mvua ikinyesha mtu akasema inawanyeshea wote. Lakini kitu cha kwanza ni wewe kukumbuka na kujiuliza. Licha ya haya yote, nikakwambia ujiulize ya kwamba wakati unapoyatenda ulimshirikisha huyu Yesu. Ndio unaona kwa sababu ya haya yote hivi vitu vinaweza na wili sahi huu mtu ulinawili. Lakini Kristo akiuangalia hakuna kitu alijivunia ndani. Wewe ukisa ilapo kuangalia kuna kitu anajivunia ndani yako kusema mtoto wangu wako mahali fulani. Mtoto wangu wako mahali fulani. Ndio utaona kukauka usidhani ya kwamba utakufa. Hivi vitu ambavyo vimekuwa vikinawili kwako vitaanza kupotea, vitaanza kuenda tu hivyo bila wewe kujua. Hiyo ndio kukauka. Kristo anakuambia kama mzuri na mimi azidi kukutengeneza. Lakini wakati umemkataa na umekuwa na kiburi, kwa sababu siku za leo watu wakiwa na vitu vinawafanya wanaendea mabawa zingine. Ndio unaona watu wakipata vitu lazima wanatafuta kilasi zao. Unasikia mimi sio wa hiyo kilasi, mimi sio wa hiyo kilasi. Yaani hata marafiki anatafuta wa kilasi yake. Sasa hawa wanadamu nao toroka na unasema uko kwa Kristo, ni nani aliyewaumba? Basi si utengeneze dunia yako hapa juu kae. Sisi tukae hapa chini. Kwa sababu wewe sio hii kilasi, na mbona unashuka unatembea kama sisi hapa? Tengeneza anga yako kae juu na kilasi yako. Na ndio unaona shetani akakoroga watu mawazo, akakuja akawaambia, ona hata pochi zikitengenezwa. Ona hata hizi vilabu, unasikia kuna VIP, kuna VVIP, yani kuna vitu ambavyo unasikia watu wengine wako special, sijui wengine wako nini. Hiyo ndio watu wanataka. Alafu baadaye wako kwa ibada wanamjua Yesu. Hata magari ya kusafiri kuna ya VIP, sijui kwa ya nini. Hiyo ndio watu wanataka. Watu wakiingia hiyo VIP wanasikia wako mzuri. Anaona amekushinda. Lakini swali ni moja. Hii hewa wewe unapumua na mimi, kuna mtu mwingine amekupatia yako na yeye niliko naye ya mwingine? Wewe kwako kuna kuanga mchana tu kwangu ndio kuko usiku. Lazima tuzinduke katika haya mawazo, tumtazamie Kristo. Kristo akituangalia aone hakika tunatenda na kutembea. Na kazi aliyotupatia ni kuleta na kuonyesha na kurejesha matunda katika ufalme wake. Lakini haya yote unapoyatenda unavutia watu kwa Kristo. Manake matunda ya Kristo, nimesema kila mtu atasema ameokoka. Hiyo ndio kawaida ya siku ya leo. Kwa sababu anaingia kwa kanisa anatoa sadaka, akose ibada, akose mkesha, hiyo anaonekana ni sawa. Kuimba akose mazoezi ya kwaya, hiyo anakuwa ni sawa. Lakini yale matendo unayotenda yanafanya watu wakikuona wakuige. Unajua wakati unapotembea, wakati unapofanya kazi yote, wakati unapofanya chochote hapa chini ya dunia, jinsi ambavyo utakapoongea watu watajua kwamba huyu mtu ni wa Kristo, huyu mtu sio wa Kristo. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Watu wakikuona wanaona hakika Mungu yuko ndani mwako. Unapoongea na mtu, kazi yako ni kumvuta kwa ufalme ama ni kumuondoa? Kuvuta mtu kwa ufalme, haya ndio matunda Kristo anaangalia, sio kitu kingine. Hiyo ndio matunda unafaa ufanye. Kipasa wakati umeokoka, unafaa ufanye kazi kama Kristo alivyofanya. Wewe ni mfuasi wa Kristo, Kristo alitembea akivutia watu katika ufalme wake. Lakini haya matendo tunayoyatenda na tuko katika kanisa la Mungu,
upande gani? Na unaelekea upande gani? Na ndio unaona katika ibada ya siku za leo, hii mambo ya kuambia watu wakuje ya kwamba wakuje tu kwa ibada, watu badala ya kumtazamia Yesu. Yesu aliposema ya kwamba njooni kwangu enyi mmelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, wewe ni kujitoa na kupeleka. Wacha vitu vya mtu kukuambia kuja kwa ibada yangu, haijalishi kwa wapi, anakutengenezea magari na usafiri uende umuone. Hiyo ni ukora na uganga na uchawi na ushirikina. Na wewe unakimbia unangoja gari hapa kwa barabara, sijui unatafuta sijui kanisa wapi huko uende kwa ibada. Hiyo unaenda na mawazo yako. Mtu azidi kukuroga zaidi. Mungu hapatikani hapo. Hapa mahali tuko tayari, Mungu ako mahali hapo. Na hii ni kama wewe unaamini. Tayari Mungu ako hapo. Kama wewe unaamini. Usidhani ya kwamba kupanda magari na kwenda kwa majengo acha sasa utapata huko Mungu. Mungu alituambia kwamba yeye kila mahali yuko. Lakini siku za leo watu wanatembea wakitafuta. Wewe ninatafuta hapa ndio Mungu wa kweli yako. Unajua ilicho kusema wakati unasikia Mungu wa Elia, kila mtu anakuja hapa sijui ni Mungu wa manyuro, sijui ni Mungu wa nani. Yaani watu wamecheza na mizao katika jina la Mungu. Kila mtu akusijui ni Mungu wa nani. Wewe kuja tafadhali. Tutoke ndani ya mawazo kama haya. Lakini watu hatuko tayari. Hivi leo nimekuambia ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli na baba yake ndiye mkulima halisi. Na hakuna chochote utakachotenda chini ya jua bila kumwamini yeye na kumshirikisha. Na ndio unaona siku za leo watu wakakuja wakasema ni waimbaji. Na sana tutazungumzia kipengele cha waimbaji. Wewe angalia mzuri. Wale ambao wamezoea hizi mambo za television. Mtu ameimba wimbo, muulize, hii wimbo uliimba namna gani? Anakuambia ya kwamba hii wimbo sijui Mungu alinizungumzia, sijui nilikuwa katika harakati gani, Mungu ndo ameninenea. Lakini baada ya huyu mtu kuendelea unaanza kushangaa kwa sababu matunda ya Kikristo hayaonekani. Huyu mtu ameanza kuasi. Na hatutakuwa na wivu na hata haya ya kusema. Kuna watu walijitokeza wakasema wanamwimbia Kristo. Watu wakawashabikia. Shetani akawaandalia mashindano ya kupishana. Wakaenda wakashiriki ndani. Kwa sababu dunia ya leo shetani kunasa watu ni kitu kidogo. Wanapanga mashindano yao kuzimu. Watu ambao wanasema walimjua Yesu wakamwimbia, hivi leo wanadanzi uchi tupo kwa runinga zetu, wanadanzi na visichana uchi tupo na vitumbo kati. Hata mnawajua. Na kila siku mnawaona. Hivi vitu unaona, wanaume wanakuja wanaanza kutengeneza vinywele sijui ni dread, sijui ni nini hati ya usanii. Kwa Kristo hatutaki wasanii. Tunataka watu wanaomwabudu Kristo kwa roho na kweli. Kwa Kristo hatutaki watu wa kuentertain watu. Tunataka watu ambao wanamjua Kristo ni nani. Watu ambao watamwabudu katika roho na kweli. Sasa hivi leo mtu akitoka, mtu ametengeneza kanywele ni usanii, anakuwa kama mwanamke. Alafu anasema anamwimbia Yesu na huku ametoboa masikio, huku anasagi vidoni, ajako pale sasa anasema anamwimbia Kristo. Nyimbo gani utaenda kuimbia Kristo? Wewe tayari umemkataa. Umetoboa haya masikio. Vidoni vyenye umefunga, siku ya leo kuna doni zingine zimeshika mtu hapa. Na huku chini kuna kani kama kuna kiwele. Sasa unaruka wewe ukimwimbia Yesu Kristo. Ni nini kwa hapa ambayo umekwama? Huyu Yesu atatuacha vijana wakuwa entertainment. Hapa hakuna mambo ya saaja, sijui chapulesi, sijui nini. Kwa Yesu ni kutenda jinsi anavyotaka. Na ndiposa tuko mbioni kukarabati kichwa cha mwanadamu kikarudi katika original yake ambayo Kristo alipanga. Mimi nakuambia mahali ninaabudu hakuna kijana atakuja ameshuka nywele. Hakuna msichana atakuja ametoboa kitovu na tumbo kati. Na mimi sikati. Hakuna. Mimi nikiwa hapa nimetangaza habari za Kristo bila kubabaika, bila kuogopa. Sasa hapa namwimbia Kristo, sijui najishikashika huku, sijui narusha nini. Hata hivi leo wasichana wameamua kuvaa vilongi vimewashika, wako kwa madhibao. Kila kitu hapa inaonekana na hadi hao wanatupa miguu. Ushetani. Tutavuta mahali tutapeleka michezo.
na ndio ibada za Kristo zimedharauliwa. Lakini haya yote yanaposikika, watu wamekwaruzika ndani ya mioyo, watu wamekasirika, watu wamenuna kwa sababu haujawasifu. Yesu hakuniita nisifu watu katika dhambi. Yesu nimekuambia, ameniambia nipige kelele, niitangazie watu uovu wao na nyumba ya Israeli ipate kuokoka. Hiyo tu. Hiyo peke yake. Na ndio unakuta watu kama hawa ati ndio wacheza vinanda kwa kanisa. Sasa ndio wamepewa mstari wa mbele. Hati wakikosa kwa ibada lazima pasta wapigie simu. Wako wapi? Wako wapi? Wamechelewa. Madharau na kiburi ndani mwao, ati wanacheza vyombo mzuri. Huyu Yesu hatumwabudu kwa sababu ya vyombo. Wewe uweze jiuliza kabla ya keyboard zikuje, kabla ya drums zikuje, Yesu hakuabudiwa? Wale wa Israeli kwa jangwa hawakuabudu Yesu. Sasa ni nini hii? Ati lazima vyombo ikuwe kanisani. Wewe sitima ikipotea watu wanakaa ni kama wamefiwa. Uchinga na upumbavu. Mtu amepewa mikono hataki kupiga makofi. Anapiga ni kama mtu ambaye anaenda kuzikwa kesho. Lakini mwanasiasa angelikuja hapa, piga makofi, unaisikia. Alafu unasema unamjua Yesu. Kama uweze kurudishia shukrani mtu ambaye amekupea uhai na uzima, unataka kujifanya uko mbele sawa na mwanasiasa, ujiweke sawa na mwanasiasa na huyu Yesu. Sasa baada ya kupigiwa simu ati uko wapi, tukutumie moto baiki kuchukue. Yaani kimoto tayari kinamtukuza shetani kwa ibada. Jinsi kinavyoashiria ni shetani. Na kutafuta ufanye nini? Hivyo viombo vikae pale, tuone kama watu hawataingia mbinguni. Tuone watu kama hawataokoka. Lakini nakuambia nakuja kukarabati kichwa ya mtu hii leo, mawazo ya mtu. Sasa na shida ni moja pia. Wakati huu jamaa anacheza hapo hii keyboard, hata meno ya mdomoni amebadilisha, ameweka machuma. Ameweka chuma ndani, sijui ni ya red ni ya blue, akicheka usijui ni nini. Na visichana vya siku hizi vimekuwa vipumbavu. Vinapanga mlolongo nyuma yake, unasikia vinapigania mcheza viopo. Uchawi. Ole wako kama umekuwa kwa hizi tabia, zinduka. Huyu jamaa hawezi kuwa mwanaume wa hawa sijana wote hapa kanisani. Lakini vinapigana. Hati mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani. Yaani kucheza kiombo, shetani yako ndani mwake anajitukuza, na wewe unaona umepata mzee, umepata boyfriend. Hii vitu yote niko kwa ibada. Na wale wanaoongoza hawako tayari kukemea wacheza viombo. Ati kwa sababu wanacheza mzuri kanisa linachangamuka. Sisi hatuko tayari ya kanisa kuchangamuka, ni wewe kutubu. Hatukuja kuchangamusha watu. Ndio unaona hata kruzeti za leo. Tungekuja hapa tutaona krisi ishushe watu wajae. Hatuko haja na watu. Yule mtu Mungu aliandaa siku ile asikie habari zake atasikia. Hatuko na haja watu kujaa hapa. Watu watakuwa wamekuja kuona Kristo ishushe. Hawajakuja kumsikia Yesu. Kwa sababu wengi wanamuonanga kwa TV. Na wengi ungeona hapa na masimu kubwa kubwa wanajisongesha mahali hapo wapige na picha. Waweke kwa Facebook na kwa WhatsApp. Majisifu walikuwa na Kristo. Lakini sio kwamba umempokea Kristo. Sasa inafaa ujitazame. Lakini watu hawako tayari. Watu hawako tayari. Jambo lingine. Kazi tunazozifanya hapa chini ya jua, lazima tujue zinamrudisha huyu Mungu shukrani na utukufu ama hapana. Leo mimi nimekutana na watu wanasema wanamjua Yesu. Na watu wanafanya kazi ya kilabu. Watu wanafanya kazi ya kukoteza manyumba za kulala. Ninakuambia siku ya leo achana na hiyo kazi. Haurudishi matunda ya Yesu Kristo. Nimekuja nikaambia leo, nikasema siku ya leo, hata serikali zikiwa zinasikia, kazi ya kufanya ya kwanza ni kufunga kampuni za kutengeneza pombe, kampuni za kufanya kutengeneza sigara. Na mara mingi nikasema haya na nikayarudia. Watu wakasema, "Oh, nyumba zetu, familia zetu zitakula wapi?" Video wakati corona ilikuwa ulikufa. Ulikuwa unafanya BAT. Ulikuwa unafanya Kenya Breweries. Na hata leo haujarudi huko, lakini bado unapumua. Yesu kwa uumbaji ni wapi aliambia watu wanawatengenezea Kenya Breweries? Wapi aliwaambia anawatengenezea BAT? Vitu vinakuja vinatuua. Wewe ndio mkubwa hapa. Hivi leo masaa ya kufungua milango inafika. Hapo uko tayari kufungua?
Wakati watu wanaangamia kwa hii kilabu yako, wamama wa watu, wazee wa watu wanatekwa nyara kwa hii kilabu yako, na wewe hapo unasema uko kwa Kristo. Ujinga na upumbavu unaona, kwa sababu ya watu kuambia watoe, kuambia watu watoe watabarikiwa, na wengine wakaroga watu wakawaambia kwamba hata sio pesa za umalaya, sio pesa za kazi gani, zikikuja hapa tunaziombea zinatakasika. Wewe hii kazi unafanya ni Kristo alikwambia uifanye? Ni jambo la kwanza. Mchai yako na haja na hizo fedha, anaona kuna school fees ya mtoto imelemea mahali, anafaa achukua alipe. Anaona kuna mjengo yake imekwama mahali, anafaa afanye. Atakwambia kuja zitatakaswa. Lakini siku ya leo ninakwambia kazi kama hii, manake mahali kuna kilabu ya pombe, hatuwezi danganyana, usherati haiwezi kosa mahali pale. Usherati lazima itafanyika, usindi lazima itafanyika. Hivi leo mwanamke wa moto mmetoka naye kwa kilabu, mnamaliziana hapo karibu, alafu anarudi kwa nyumba. Alafu kesho ya siku ya kuabudu tuko pale. Na hapa matunda yaliyo ndani mwako ni usindi na usherati na usindi. Hiyo ndio vitu vinatembea ndani mwako na damu yako. Ndio unaona dunia leo, watu wakaletea watu vitu zingine za ajabu. Unajua hizi chimu ambazo zimekuja duniani ni za kushangaza. Unakuta mtu ametafuta tu mbinu ajenge tu kifua peke yake, na ni mwanaume. Yaani wasichana wa siku hizi, sijui nataka sijui six pack, sijui bicep, sijui nini. Hii six pack inakusaidia na nini? Inakusaidia na nini? Unajua kuna mambo tukisoma maandiko itatuweka huru. Adamu na Hawa wakiumbwa, kuna mahali Mungu aliwaambia mkifanya hii ngono lazima muende na raundi 10. Lazima tuambiane ukweli. Watu wanajidunga madawa huku, wanajifanya ni mashujaa wa ngono. Wao nikitaka six pack nikiwa naye nasikia buzuki. Utatembea ukitafuta six pack na huku unafanya usharati na usinzi. Hii ni mawazo ya watu na wako kwa Kristo. Sasa nikitembea naye ati niko na mwalimu mwanaume atanipea ulinzi. Ulinzi tunayohitaji ni wa Yesu. Hatuhitaji mwanaume aonekane amejaza, ati akivaa kitisha ati ni kama kifua inapasuka ako sawa, ati ni six pack sijui ni biceps sijui ni nini, au uonekane atuko na ulinzi. Huyo ni uchawi. Ulinzi bora ni kwa Yesu Kristo. Lakini watu wamekataa. Na unaona hata kanisa siku za leo, badala ya kutangazia watu injili, kanisa zimeinua, zimejenga michengo ya gym. Watu tunakuja kujenga watu maisha ya kiroho, hatukuji kujenga watu physical body. Hatukuita tufanye miradi ya kanisa. Sasa mtu wako mbioni na bidii, ameweka gym mahali pale. Visichana vikiona mili kama hiyo vinaanza, unasikia wow, gosh, gosh, you drive me crazy. Wewe na kudrive crazy ya nini? Kiingereza ingine ya ajabu ya ushetani. Hii ndio watu wanataka. Lakini hapa injili ya Kristo haikudrive kirezi, kwa sababu ni kelele sana masikioni mwako. Hii ndio watu wanataka kuishi. Lakini siku ya leo mfahamu Kristo. Siku ya leo tulicho nacho na tumekuja naye siku ya leo ni kutaka mwanadamu amrudie Kristo. Ndiposa hatujakuja tukushawishi, tukwambie utayafanya haya, utafanya nini, utufuate. Hapana. Huyu Yesu wewe ni kumwamini na kumfuata. Ndiposa utajisikia nikikwambia tukutane na wewe kwa kanisa. Ukija leo hata ukiona ibada zikifanyika, watu hawana nguvu za Yesu ndani mwao, watu hata roho hafanyi kazi kwa madhabahu, watu hata ya majumba roho haonekani. Watu wameinua bila vitu ndio waponye navyo vitu. Watu wanakuambia, "Hebu angalia hizo runinga mzuri." Unajua ukiwa na mawazo ya Kristo lazima uone. Angalia mtu akishindwa kuponya pepo ndani ya mtu, anaambia mtu ati wewe nitakuona baadaye. Yaani Kristo kuna mahali alikutana na mgonjwa akamwambia nitakuona baadaye. Na kuona saa ngapi? Saa hii tumekutana na wewe, inafaa upone hapa na hapa. Ibada gani tunaenda kufanya huko nyuma? Ati nione kwa ofisi yangu. Ofisi ya Kristo ilikuwa kila mahali alipotembea. Na hakuna pesa aliyolipa mtu. Hivi leo ukikosa, unaona mtu ameshindwa na hiyo kazi, anakuja anakuambia Mungu ananizungumzia, "Wewe inafaa utoe hii pesa ndio upone." Watu wote wakikosa pesa hawatapona. Wapi maombi imekuwa ni ya kuuzwa? Hii sio gharama na matunda Yesu Kristo alituambia. Ijiunganishe na huyu Yesu, muamini huyu Yesu, mtumainie huyu Yesu. Na hata wakati utakuwa unatembea utakuwa na amani.
Lakini ninakuuliza hivi leo, watu wako na shida za ndoa, watu wako na shida za kila aina. Sasa hivi leo ningeambia watu ya kwamba wale wako na shida ya ndoa wakuje hapa mbele, ningekosa mtu? Ningeambia watu ya kwamba wale hawasikii mzuri, wale wanaumwanga na kichwa kuteni hapa, ningekosa mtu? Yaani haya mawazo watu wanakaa chini wanayabuni. Kwa hivyo kwa watu 100 lazima kuwe na mtu anaumwanga na kichwa kila wakati. Kwa watu 100 lazima kukuwe na mtu ambaye ndoa yake iko na shida. Lakini badala ya kumwambia amini Yesu, wewe ni kumwambia Mungu anasema wale watu 100 ambao ndoa yao ni shida walitumia shilingi 1,000 ni waondolee visirani. Wewe hapa mzee anakupiga hata ile siku ambayo umetuma hiyo 1,000. Jambazi wakati umetuma 1,000 ukipiga simu yake ni mteja. Mimi huwa nauliza watu 100. Mtu anawaambia ati nitawaombea. Mimi tu mjinga na hii mawazo yangu. Ninaweza kama mahali naombea watu 100 badala ya kukula ugali yangu nishibe nilale. Nilale mzuri kabisa. Kwa sababu tayari hizi watu 100 imeingia imelala iko mahali. Si nitalala kwa amani. Alafu unaona hata wajambazi wengine. Yesu alipoenda mlimani kuomba Bwana, hizo siku zote alikaa mlimani akiomba. Lakini siku ya leo unasikia mtu hapa, niko mlimani na kuombea. Na hapa anaambia mtu, tengeneza kamera mzuri nionekane. Anaingia chini ya mawe, ametandika magunia. Uchawi. Yesu hatajuita kwa hii kazi. Na wewe uko kwa runinga umekaa kabisa, unapiga simu, "Eh, pastor, mimi ni mgonjwa, niombee." "Eh, nitakuombea." Wewe hapa hivi leo Yesu yuko hapa. Nikakwambia ukiwa na swali lote kuhusu Kristo. Mandugu hapa katika Kristo wamekaa bila kazi. Wamekaa bure. Hawajakuwa na kazi. Wakati wa kuondoka unaanza kusema uko na swali. Na ndio unaona mtu akifungua jengo anatafuta station ya radio, anatafuta station ya TV. Aonekane kwake. Aonekane location yake, akuambie na akwambie unisupport ninajenga. Wao ni support ninajenga. Nikauliza, kwani kila mtu huwa anajenga tu kwa huu wakati? Kila mahali niko na mjengo. Nataka kuinua nyumba ya Mungu na ni ushetani tu. Mungu ameniambia. Hivi leo hata watu wamepoteza vitu kwa sababu ya kukosa kumfahamu Kristo. Mtu unaona amepanga, yani mtu amekuja anakuja anakuambia kwamba hivi leo Mungu amenizungumzia. Unipatie hii gari yako naenda kupata gari zingine mbili. Wewe na ujinga wako unabeba gari unampatia. Yaani wewe unaenda kupata gari ambazo zimeshuka kutoka mbinguni zimepangiwa wewe ama ni nani ambaye zimeandaliwa? Wewe unachukua hii yako unampea. Ni unaona watu kukosa kumwamini Kristo. Hivi leo watu wanaamini wanadamu. Watu wamekosa kumuinua Kristo, wanaamini miungu ya watu. Ni unaona siku ya leo ukitembea mahali utapata picha inamwashirisha Kakakani. Picha inamwashirisha Krishna, picha inamwashirisha Muhammad, picha inamwashirisha sijui ni pop. Alafu hizi picha utaangalia unasikia sijui ni most high, most holiness. Na bandiko likasema chini ya jua kusikuwa na mtu yeyote ambaye atajiita baba. Hivi leo kuna watu badala ya kuita Kristo baba, wameita mwanasiasa mwingine sijui baba, wengine wakasema ni roho, wengine wakasema sijui kwa mtakatifu. Hizi vitu zote na watu wameamini ndani. Lakini siku ya leo zindukeni. Na ndiposa siku ya leo Yesu alipotenda hii kazi na akakutana na mti mwingine. Huo mti alipotaka kuulaani tena ni mti wa pili, tusikilizane. Mti wa kwanza ulilaaniwa ukanyauka. Na huo ni mti wa pili alipotaka kuyafanya haya. Lakini yule mkulima akasema ya kwamba wacha huu mti tuupalilie, tuupatie muda, tuone kama utazaa matunda. Hivi siku ya leo tumekuja kukufanya kama huu mti wa pili ambao Yesu alisema ya kwamba tuupatie muda, tuone kama utazaa haya matunda. Kwa hizi habari ambazo umesikia, huu mti umepewa nafasi tena uonekane kama utazaa haya matunda. Yesu atakaporudi akukute ukiwa umezaa haya matunda. Niposa akasema wacha tuupalilie, tuweke mbolea, ukae sawa sawa. Na hivi leo ndio tumekuja kwa hii neema ambayo Kristo ametuwezesha kufika hapa. Ili haya yote ambayo umekuwa ukiasi, haya yote ambayo umekuwa ukitenda ambayo hayaacha kuwa utukufu wake, uachane nayo hivi leo. Shetani mtoroke kabisa, umwache.
uache, uzidi kutenda kulingana na Yesu Kristo. Na hivi leo ndiposa umekuja hizi habari zikufikie, huu mti tumeupalilia, na hivi leo tunakuachia damu ya Yesu na mbolea ya Yesu, ni neno la Mungu, ukae ndani ya hili neno likufanye sawa sawa. Wacha kutafuta wanasiasa, wacha kutafuta vitu, wacha kuegemea wanadamu, wacha matendo ya kishetani, matendo ya kimwili, toka ndani, mkubali huyu Yesu. Hiyo itakuwa ni sawa. Na hakuna jambo lingine unahitaji. Lakini tuwacha uchawi wa siku za leo. Niposa kwa hii ibada haujaona vishawishi vikikuja hapa vikupatia ati vitakusaidia kwa ndoa yako, vitakusaidia kwa kazi yako, vitakusaidia kwa masomo ya watoto yako, hapana. Watu wanaenda wanatembea, wamenunua kalenda, wameukava vitabu vya watoto, wameweka hizo stika juu, wamenunua sijui mafuta wanapaka watoto kila asubuhi kwa uso waende shule, ati wanazuia macho mbaya. Hivi leo Yesu wako hapa, damu yake inatosha. Sasa wewe uko bidii, mafuta ikiisha, unaambia raundi hiyo ulinunua ya 100. Hivi leo lazima uimburu. Hata Kristo anapenda mtu yule ambaye anaimburu. Wewe uchawi. Hatujakuja kwa hiyo kazi. Ndiposa hautaona gari ikiwa hapa ikikwambia tunauza bidhaa za unabii. Unajua wakati niliposikia habari ya kwamba bidhaa za unabii na vifaa ziko, nilitaka kujua. Nikatazama maandiko nikakuta hakuna. Ndio hakuna, ndio tunakwambia kama unatumianga sitika. Kama umepewa kifagia ati ya kufagia mapepo, unakuja unafagia kazi asubuhi, ati mapepo haitakuwa. Ndugu dada, mapepo itakutandika mzuri na itakurarua saidi. Sitika yako haitakusaidia. Kama ni wizi, unataka kuniambia sitika itakusaidia kuacha kuibia kampuni, ati sasa uende pale bosi atakupenda ukiweka sitika kwa mlango yako ya ofisi. Haitakusaidia. Kiposa tunakataa hizi vitu. Watu waamini Mungu, watu waache kuamini kwa hirisi. Hizi ni mahirisi za kisasa. Ati haya mafuta yenda uwekee mzee wako kwa chakula kila wakati akupenda saidi ukikoa anaitika. Hii ni uchawi. Wachana nayo. Mungu kama amekupatia mzee atamtengeneza kama unamwamini. Wewe unadhani ya kwamba ndio unaona watu wako na shida, wanawake kwa wanaume. Hata sikuelewa wanaume wako na wivu wa ajabu. Yaani mwanamke wake akiingia tu kwa nyumba hivi lazima achukue simu aanze kutazama aliongea na nani, alichati na nani, amefanya nini. Mwanamke hivyo hivyo, mzee akienda kuoga anajificha na time. Na nataka ajue aliongea na nani, alikuwa wapi, amefanya nini. Hauwezi. Kwa mawazo yako haiwezekani. Na ndio unaona hizi vitu zimefunja doa za watu. Lakini mtu aliye ndani ya Kristo amejua tu usharati na uzinzi ni mbaya. Kama nimepewa Monica, nimepewa Anne, ananitosha. Na nikaambia watu wacha kuita wanawake mboga, sijui karoti, sijui mahindi. Hao wanawake wakitoa nguo wote, niambie kuna tofauti gani? Ni wanawake wale wale au wa Kichina au wa Kizungu? Ile ndio Mungu ameumba, isipokuwa tu rangi ya ngozi ndio itakuwa tofauti. Lakini watu hawataki. Hadi leo siwezi lala tu kwa nyama peke yake. Leo mpaka nitafute samaki, sijui leo mpaka nifanye nini. Yaani wewe ulioa samaki ukaoa cabbage. Hii vitu lazima tutoke ndani. Na hii vitu itawezekana tu kwa kumwamini Kristo. Hii mambo ya kusema wanaume, na hii inaletwa na mambo ya kijamii na utamaduni. Wewe babu yangu, wewe baba yangu, wewe nini? Kujipiga kifua kwa Kristo, hatujipigi kifua bwana. Tunashuka chini, Kristo anatufundisha venye anataka. Lakini watu wana wewe ukiita bibi yako mboga, alafu pia uko na msichana unatarajia aoleke. Alafu siku ameoleka, umetoa panga unaenda kukata mzee wake ati umempata na bibi mwingine. Na hapo umekuwa ukisema hutaki mboga na sukuma. Haya matendo tunayotenda, Mungu akasema lazima tutayavuna tukiwa hai. Malipo ni hapa hapa. Usidhani ya kwamba ati mbingu ndio utalipia. Mbingu ni mambo ya hukumu peke yake. Hiyo ndio inakungoja. Lazima tukue sawa. Na hivi leo tumekuambia kwamba tumekuacha ukiwa kama huu mti ambao umewekea mbolea na umepewa muda ya kuzaa matunda. Na unajua matunda ya kiroho na unajua matunda ya kimwili. Wewe ni kuamua. Na wacha tuamini kwa sababu ya hizo habari. Baba tunasema ni asante kwa kila kiumbe. Habari zako njema.